Ebwana inakuwaje kama kawaida mimi naitwa baba mlezi Hams Munga the Mal Talent na sasa hivi bado nipo maeneo ya Kilifi. Nimefanikiwa kumpata na kupatana mmoja hapa kati ya wale wachezaji ambao waliweza kuonyesha uwezo wao katika filamu ya Yatima. Niko naye hapa tukao tunaweza kupiga naye story kisha mengi yatafuata. Inakuwaje? Poa vipi? Safi, mambo fresh. Mambo full kabisa. Mwanangu nilikuona mtu kama mzee katika ile filamu lakini kumbe kijana tu. Ni kweli. Ni kitu gani ambacho ulikifanya ili kwamba uweze kuwa mzee katika filamu? Ni makeup tu na ni kuigiza tu. Alright, tuanze na jina lako. Wanakuita nani, wanakutambua kama nani, wanakufahamu kama nani? Ta David Baraka kwenye ile movie inajulikana kama Mzee Dalu. Mzee Dalu alichukua part gani ama alichukua role gani katika filamu ya Yatima? Nilichukua role ya nilikuwa kama mzee wa busara katika ile movie. Nilikuwa nashauri watu njia nzuri. Jukumu lako ambalo ulifanya ama ulichukua katika ile filamu ya Yatima, unadhani kwamba ndio kitu ambacho unakifanya paka leo bado na njia za kushauri ama ukiona mtu anaelekea kokote kule unasema twende? Nashauri kama kuna mahali ambapo unaona hakuendi sawa, usimama na kuweka mambo sawa. Naomba mshauri ule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na swala zima hili la utumizi wa mihadarati. Kuwashauri ni kwamba waache kutumia mihadarati, maana ni mibaya na haribu vijana wengi na hata wengi wamekufa kwa kutumia mihadarati. So wamgeukie Mungu, waombe na kuswali. Uwezo nao ndugu yangu. Alright, tukitazama filamu ya Yatima, ni filamu ambayo imebeba maudhui makubwa sana. Ni kweli. Nadhani tofauti na kilichofanyika katika filamu ya Yatima, ni kitu gani kingine ambacho labda pengine kilikosa kuonyeshwa ama kilikuwa nje ya uwezo wenu kama wachezaji wa filamu ya Yatima? Hebu rudi. Ni kitu gani ambacho kilikuwa nje ya uwezo wenu hamkuweza kukionyesha katika filamu ya Yatima lakini kipo in real essence? Vitu vingi sana tuliweza kuvionyesha. Hata vile ambavyo vilibaki ni kidogo sana, lakini nikiangalia hivi vingi sana. Tumeona kwamba mmoja wa rafiki yako ambaye ni mtu ambaye mlikuwa mnazungumza nadhani alimnajisi huu mtoto Dora, ni kweli? Alikuwa rafiki yako, hakuwa rafiki yako, hamkuwa mnazungumza zungumza labda? Na huyo mbakaji katika ile movie, sikuweza kupata naye kuzungumza, bali yule ambaye alimuokoa Dora wakati anabakwa alikuwa ni mtoto wa sister yangu ambaye ni mjomba wangu. Aliyemuokoa alikuwa mtoto wa dadako ambaye ni mjomba wako katika filamu? Ndio. Alright. Katika swala zima la ubakaji tuzungumzie hapa kwa sababu ile tunaona kama ni gender based violence ama GBV. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana swala zima la GBV? Hiyo kitu ni kibaya sana kwa sababu ubakaji si kitu kizuri, hasa kwa watu ambao wanabaka watoto ambao wakiwa bado umri wao haujafikisha miaka 18, kwa si jambo zuri. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba waache, wasifanye hivyo vitu. Watu wa karibu ambao wanahusika na vitu kama hivyo wakipatikana, sheria gani ambayo wanastahili kuchukuliwa? Sheria itachukua mkondo wake. Siwezi sema sana, lakini sasa sheria lazima itachukua mkondo wake. Lakini pamoja na haya yote tumeona kwamba baadhi ya watu wanasema gaga niga nyumba nanga gomere mzini. Vipi kwa mambo kama hayo? Kwa wale ambao watakuja kusema haya ni mambo ya nyumbani, kwa hivyo yashie nyumbani, unawashauri vipi? Unaweza ukasemaje? Kwa sababu ule mtoto alipiga nyemi pale mjomba. I don't know baba mwowe. Ile kitu si nzuri kwa sababu kitu kama ile ikitokea ni lazima ukaripoti. Wasiseme kwamba sijui aishia tayari nyumbani hivyo hivyo. Ile si, kwa sababu kuna magonjwa pia. Kwa hivyo ule mtoto anastahili aripoti polisi, alafu baada ya hapo akapimwa, aangaliwe afya yake vipi, iko sawa, na taratibu endelee huko mbele. Lakini pia niliona ni kama sijui kama sikutazama vizuri, lakini hamku introduce polisi kwenye filamu ile, ama kulikuwa kuna polisi? Mbona hakukuwa na polisi wakati kuna kitendo ambacho kimefanyika na ile filamu ilikuwa ni filamu ya kuelimisha jamii? Ni kweli, lakini sasa kulingana na vitu ambavyo si tulifanya, vitu ambavyo vinafanyika kufikia sasa mitaani. So tulikuwa tunajaribu kufundisha watu kwamba ile si kitu nzuri. Unaona? Kwa hivyo labda pengine niseme asante sana kwa sababu filamu yenyewe imejibeba, imejijaza. Ni kweli. Na pengine ujumbe kwa serikali sasa hivi ama serikali ya kaunti ambayo sasa hivi natazama interview hii? Jambo la tusini kwamba watu angalie pia sisi waigizaji, kwa sababu uwezo tunao, vipaji tuko navyo, lakini support ya viongozi ndo hatuna.
ningeomba kama kuna watu ambao wako na uwezo wanaweza kujitolea wakatusaidia, tungeweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hii ambayo tulifanya. Mimi nisema asante sana kwa muda wako. Asante pia wewe. Kwa mashabiki pale, waambie kitu kimoja, wanampata wapi movie zenu, zinapatikana wapi? Si movie yetu inapatikana, movie zetu zinapatikana YouTube hapo Cliff New Star Production, unapata movie zote ambazo tuli shoot. Na kitu ambacho naweza kuwashukuru kwa wale wote ambao walihusika, kwa sababu tulipata support kupitia kwa mashabiki wetu. So kitu ambacho naweza kuambia kwamba wasisahau kusubscribe hapo YouTube, na wasubiri, kuna vitu vingine vikali vikali vinakuja zaidi ya hii ambayo tulifanya. Alright, asante sana. Na kutoka kwangu mimi sina la ziada, mtazamaji, nikukumbushe kwamba kama hauja subscribe basi wakati ni sasa, sijui ngojani. Asante kwa wewe ambaye tayari umefanya hivyo, umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare. Mimi naitwa Baba Mlezi Hamsi Munga the Multi Talented. Till next time, tutakapoonana panapo majalo yake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa hivi mimi nakafunga. Lakini the man behind the camera anaitwa Jay Mwaringa. Thank you very much.